Glory to Jesus. Thank you for coming. May the Lord bless you so much for coming today. Amen. It's a blessing Sunday. It's a blessing Sunday. It's a blessing Sunday. I'm going to share with you a topic that I called, "You Need the Compassion of God Over Your Life." Or the compassion of God over your life. Ama huruma za kimungu kwa maisha yako. Huruma za kimungu kwa maisha yako. The book of James, chapter number 2 and verse number 13. James, ambao anaitwa Yakobo, sura yake ya pili mstari wa 13. James, chapter number 2 and verse number 13. Very quickly, very quickly. Hallelujah. James, chapter number 2 and verse number 13. James, chapter number 2 and verse number 13. Yakobo, sura yake ya pili mstari wa 13. Soma. James, verse 13. Yes. "For to him who has shown no mercy, the judgment will be merciless. Mm-hmm. But mercy, full of glad confidence, exalts victoriously over judgment." I will repeat that verse again. It's our main verse. For whom? For to him. Who has shown no mercy? Who has shown no mercy? When you connection who mama rehema, the judgment will be merciless. Hukumu haitakuwa na huruma juu yake. But mercy, full of glad confidence, exalts victoriously over judgment. Lakini huruma ambayo ikikuwa juu yako ama rehema itakupatia ushindi wa ku overcome that judgment. Are you hearing me? How powerful compassion, how powerful mercy it is. Of Apostles, chapter number 5, from verse 1. Nataka usome haraka. We have so many verses to read today. Acts of Apostles, chapter number 5, from verse 1 up to 10. Nataka nikuoneshe kitu muhimu sana. And from today, you will change your prayer. You will change your prayer. Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, sura yake ya 5, mstari wa kwanza hadi wa 10. Very quickly. Acts 5. From verse 1 to 10. "But a certain man named Ananias, with his wife Sapphira, sold a piece of property. And with his wife's knowledge and connivance, he kept back and wrongfully appropriated some of the proceeds, bringing only a part and putting it at the feet of the apostles." Mkutano ya familia. And I felt in this morning when I wake up to pray, nisikia kama this coming Sunday we'll have a family service. Amen. A family what? Sana. Semeni amina. Tumeanza vitu mpya na mambo mapya. A family service. Yes. Kama uko na mzee akuje kanisa, mtengeneze supu ijini ili Sunday akuje kanisa. Kama uko na wife akuje kanisa, muusie gift akuje church. Watoto walete kanisa. We have a family service. Hii ni mkutano ya mzee na wife. When I decided to dangle the Holy Spirit. Endelea. "But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart that you should lie to and attempt to deceive the Holy Spirit? Imagine. And should, in violation of your promise, withdraw secretly and appropriate to your own use part of the price from the sale of the land. As long as it remained unsold, was it not still your own? And even after it was sold, was not the money at your disposal and under your control? Why then is it that you have proposed and purposed in your heart to do this thing? How could you have the heart to do such a deed? You have not simply lied to men, playing false and showing yourself utterly deceitful, but God. Upon hearing these words, Ananias fell down and died. And great dread and terror took
possession of all who had of it. And the young men arose and wrapped up the body and carried it out and buried it. Now, after an interval of about 3 hours, his wife came in. Came in. Not having learned of what had happened. Yes, that and is Peter the problem. And Peter said to her, tell me, did you sell the land for so much? Yes. For so much? Yes, she said, for so much. Then Peter said to her, how could you two have agreed and conspired together to try to deceive the Spirit of the Lord? Agreed together. Listen, the feet of those who have buried your husband are at the door, and they will carry you out also. And instantly she fell down at his feet and died. And the young men entering found her dead, and they carried her out and buried her beside her. Thank you for that. Numbers, chapter number 16. Numbers 16. 1, 2, then we went to 23. Numbers chapter number 16, verse number 1 and verse number 2. Hesabu, sura ya 16, mstari wa kwanza na wa pili, then uruke, wende kwa 23, very quickly. Numbers 16, 1 and 2. Yes. Now Korah, son of Izhar, the son of Kohath, the son of Levi, with Dathan and Abiram, sons of Eliab, and On, son of Peleth, sons of Reuben, took men, and they rose up before Moses with certain of the Israelites, 250 princes, and all leaders of the congregation called to the assembly, men well known and of distinction. 23. Verse 23. And the Lord said to Moses, yes, say to the congregation, get away from around the tents of Korah, Dathan and Abiram. Then Moses rose up and went to Dathan and Abiram, and the elders of Israel followed him. And he said to the congregation, depart, I pray you, from the tents of these wicked men, and touch nothing of theirs, lest you be consumed in all their sin. Thank you. First Chronicles, chapter number 21, verse 12 and up to 14. First Chronicles, mambo ya nyakati wa kwanza, 21 mstari wa 12 hadi 14. First Chronicles, chapter number 21, verse 12 up to verse number 14. First Chronicles 21, 12 to 14. Yes. Either 3 years of famine or 3 months of devastation before your force, while the sword of your enemies overtakes you, or else 3 days of the sword of the Lord and pestilence in the land, and the angel of the Lord destroying throughout all the borders of Israel. Now therefore consider what answer I shall return to him who sent me. And David said to God, I am in great and distressing perplexity. Let me fall, I pray you, into the hands of the Lord. Amen. For very great and many are his mercies. But let me not fall into the hands of man. So the Lord sent a pestilence upon Israel, and there fell of Israel 70,000 men. Father, we thank you for your word. Speak to each and every one of us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You need the compassion of God over your life. Unahitaji huruma zake Mungu kwa maisha yako. What is the meaning of compassion? Huruma maana yake nini? Number one, huruma ni nguzo moja wapo kati ya nguzo muhimu katika uungu wa kimungu. The biggest pillar in the kingdom of God, one of them is compassion. Amen. Niliwaambia siku moja hapo kama kuna nguzo ambazo zinachenga ufalme wa Mungu. Kama ukiangalia katika nyumba hii, kuna nguzo zinasimamisha nyumba hii. Kuna nguzo hiyo, ile hizi zote ni manguzo. Ziko pande hii kwa kona. So katika ufalme wa Mungu, compassion ama huruma, ni nguzo moja wapo ambayo inasimamisha ufalme wa Mungu. Na tulisema siku moja nguzo ya kwanza inaitwa upendo. Nguzo ya pili inaitwa holiness. Nguzo ya tatu inaitwa grace. Nguzo ya nne inaitwa favor. Nguzo ya tano ambayo inaitwa mercy ambayo ni compassion. Sema amen. Amen. Huruma ni nini tena? Namba 2. Huruma ni hisia ziko ndani
ya Mungu kwa ajili ya kumlinda na kumsaidia mwanadamu kutoka kupotea katika njia ya uovu. Huruma ni hisia ziko ndani ya Mungu kwa ajili ya kumlinda na kumsaidia mwanadamu kutokupotea katika njia ya uovu. Ukiona mtu anapotea katika uovu bila kuwa na roho ya kumrejesha katika nyumba ya Mungu, jua kama huyo amekosa kitu kinaitwa huruma za Mungu juu ya maisha yake. Kama mtu ana ujasiri wa kutokufanya dhambi na kutokuanguka, ni sababu kuna kitu huwa kinakuja kwake kama huruma kumsaidia, ambayo ni huruma za Mungu. Zikikuacha uanguke, you are in the danger. Number 3, huruma ni nini? Huruma ni njia mojawapo ambayo Mungu aliweka ili amsaidie mwanadamu wakati uko katika need, wakati uko katika mahitaji, wakati uko katika shida, unahitaji compassion ya God ili kutoe ndani ya hizo shida. Ukiona una struggle sana, ni kujiuliza maswali, je, huruma ya Mungu iko na mimi ama imeniacha? Number 4, huruma ni roho wa Mungu anaachiliwa kusaidia kuepuka mabaya yote. Even there is a danger in front of you, na kuna uovu ama mabaya mbele yako, ama kuna hatari mbele yako, huruma za Mungu zikiwa juu yako zinakuwa na uwezo wa kukuepusha na hiyo shida. Unachukua njia nyingine, unachukua mwelekeo mwingine. Hilo ukijikutana umeanguka ndani ya hizo shida, ni kujiuliza maswali, je, huduma ya Mungu iko na mimi ama imeniacha? Leo lazima ubadilishe maombi, utengeneze maombi mengine ya kuambia Mungu, I need your compassion over my life. Sababu ukikosa hiyo, unakosa cover ambayo itakusustain katika maisha yako yote. Sema amen. Ukisoma 2 Corinthians chapter number 1 3 to 4 linasema God give compassion to his people. Ukisoma Isaiah 49:15-16 Mungu anasema ya kwamba akapatia watoto wake compassion. Ukisoma Psalms 103 and the verse number 13 Biblia inasema ya kwamba he give compassion to his people. Ukisoma Isaiah chapter number 30 and the verse number 18 linasema ya kwamba God give compassion. Ukisoma Isaiah 54 and the verse number 10, ukisoma Zechariah 10 and the verse number 6 utakuja kugundua ya kwamba kuna usemi mmoja unaongelewa ambao unaitwa huruma za Bwana, ambao Mungu anaziachilia juu ya watoto wake, ambao Mungu anaziachilia juu ya kanisa lake, ambao Mungu anaziachilia juu ya walio wake. Nisikilize mtu wa Mungu, leo ni kitu muhimu sana, nataka ufunguke macho na akili kusikia kile naenda kusema. Katika maisha wao wanakuja kukubariki, wanasema wanataka kukusaidia, wanasema wanataka kuwa baraka kwako, lakini nilikuja kugundua wakati watu wanakuja kuwa baraka kwetu, wanakuja katika aina tatu ama njia tatu. Njia ya kwanza ni mtu ambaye anataka kukubariki akisukumwa na mbingu. Mnanisikia vizuri sana? Mtu ambaye anataka kukubariki anasukumwa na mbingu, kwa hiyo yuko anakosa amani. Anasema lazima nimbariki huyu mtu, lazima nimnunulie, nifanyie shopping, lazima nifanye nini, kwenye huko wewe haujui. Anasukumwa na God akuje akutendee kitu. Sema amen. Ama akuje kukubariki. Aina ya pili ya watu ambao wanataka kukubariki katika maisha ni wale watu ambao wanataka kutape anointing, wanataka kutape kitu kiko ndani yako, so wana decide lazima niweke seed, lazima nibariki huyu mtu ili kile kilicho ndani yake nikipate ndani yangu. Wakati Elisha na Elijah walitembea pamoja katika njia moja, Elisha alikundua ya kwamba huyu jamaa iko na kitu yenye mimi sina, iko na kitu ambacho nitahitaji kesho kwa maisha yangu. Na ukiangalia Biblia vizuri, Elisha hakuwa maskini, alikuwa tajiri, alikuwa na vifumba, alikuwa na mang'ombe na mashamba, lakini siku moja akasiacha ili afuate mtu anaitwa Elijah, na siku moja alipata the double portion. Sababu gani? Alitaka kupokea kitu kilicho ndani yake. Elijah. Number 3, watu ambao wanakuja kubariki maisha yako, wengine wanakuja kukubariki sababu wanakuhurumia. Mtu anakuja anasema, nimesikia tu compassion, nimekuonea huruma, unatembea na uvai kiatu, nimekununulia kiatu.
nimekuonea huruma, unakaa lakini maisha yako ni mazito sana, nimekutendea hiki, nimekuonea. Na hawa watu wenye kuja kukubariki sababu umekuonea huruma, wako katika aina mbili. Aina ya kwanza ni wale watu ambao wanakuja kukuhurumia, wanakuhurumia sababu uko ndani ya shida. Siku yenye utatoka ndani ya hiyo shida, hata hali yao utaipata tena. Ni kama walitumwa kwa kodi tu kukusaidia kwa kile kipindi, kukuhurumia, wanakuhurumia tu, wanakubariki. Siku utatoka ndani ya hizo shida, hata jambo yao utaipata, hata salamu yao utaipata, watakuacha. Na kuna wengine wa aina ya pili, wanakuja kukuhurumia, wanapokuhurumia watakuhurumia siku zote za maisha yako. Ni watu wenye utakana wao milele. Wewe umepata, wewe haujapata, bado watasikia kukubariki, bado watasikia kukuhurumia, bado watasikia kukutendea kitu, bado watasikia kukupatia kitu. Hao ndio wenye tunahitaji kwa maisha yetu. Na I stand on this altar, watu wenye watakana wao katika maisha yako yote, wenye watakusupport na kukusaidia, acha Bwana walete kwa njia yako kwa jina la Yesu. Shout a bigger amen. Tunahitaji compassion ya God kwa maisha yetu. Wakati unakosa huruma ya Mungu juu ya maisha yako, unaishi katika maisha yakiwa ndani ya danger. Sema amen. Tulisoma Genesis chapter number 2 and verse number 13. Linatuambia maelezo mazuri sana. Linasema ya kwamba hizo rehema ama huyo huruma wa Bwana unatusaidia sana kutuepusha na judgment ya God. Lakini wakati huruma haziko, judgment inakuwa juu yako. Unakuja kuunderstand katika hii verse ya kwamba huruma za God zinaweza zikafanya zinakuepusha na kila shida, na kila matatizo, na kila maovu, na kila hatari iko mbele yako. Ila ukikosa huruma wa Bwana, jua kama kesho utaanguka katika shida. Maombi yangu asubuhi ya leo ni compassion ya God iwe juu yako. Huruma wa Bwana utembee na wewe. Huruma wa Bwana uishi na wewe. Sema amina sana. Bwana atusaidie sana. Naomba Mungu akushushie huruma zake. Wakati unakosa huruma yake Mungu, jua kama maisha yako utaisha ukistruggle. Sema amen. Huruma za Bwana ndio zinakuchanga, zinatusaidia, zinatuepusha, zinatuokoa. Ukisoma Biblia, sikia Biblia inasemaje. Ukisoma Biblia, Luke chapter number 7 and the verse number 13, utaona ya kwamba wakati wote Yesu alitaka kutendea watu kitu ama muujiza, alianza kwanza kuwahudumia. The Bible says Jesus had compassion on her. Wakati anakutana ule mama katika njia ya Nain, eti akamhurumia. Alikwenda kumshika kijana wake, eti akamwambia simamisheni huyo kijana. Akamgusa akamwambia simama kijana, inuka. Maana alikuwa the first born, ni mtoto wa kwanza na huyo pekee wa mama yake. Akamwambia simama. Wakati wote jua ya kuambia, nataka leo nisikie vizuri sana. Hakuna kitu mbingu inaweza kukupatia kama haikukuhurumia. Yeah. Nakwambia kweli. Ukiona mtu anakuja anakubariki, ni sababu number 1 mbingu ilikuhurumia. Yeah. Then ikaweka hiyo huruma ndani ya mwanadamu. Huyo mwanadamu akalilisi hicho kitu kwako. Yeah. Mbingu isipokuhurumia, utakuwa na lawama na watu, utatusi ma neighbor, utatusi ma uncle, utatusi ma brother, utatusi watu wote. Mbona wako na pesa wanisaidiangi? Mbona wako na pesa wanitendea? Shida si yao. Shida ni sababu huruma wa Bwana uko juu yako. Ukisoma Matthew chapter number 15 and verse number 32, utasikia kwamba Jesus felt the compassion over the people of Israel. Akasikia compassion juu yao. Kabla hawahubirie, kabla watendee chochote kile, akawahurumia. Nataka nikwambie kwamba hata kuhubiri, lazima kwanza tuwe na compassion ya watu tunaowahubiria. Yes. Kama tuna compassion ya watu tunaowahubiria, tutawahubiria vibaya. Ya kuwasaidia tutawajaji. Pali ya kuwasaidia tutawasuma kwenye mikono ya shetani. Ukiona mtu anafanya kusende huko nje bila kukosa ile huruma ya watu, hakuna watu watakuja, hakuna watu watasaidika. Ili message iwe powerful na iwe na impact kwa maisha ya watu, ni sababu kuna kwa huruma juu yao. Mnasikia ni kunasema lakini? Yes.
ukiona mzee anakusumbua, ukiona ndoa inakataa, ukiona nini, ni kuita huruma za Bwana. Mungu akuangalie akuhurumie. Akikuhurumia ni njia yenyewe atakuja kusaidie. Lakini kama akuhurumii hawezi kukusaidia. Na ukiona mhubiri anahubiri bila kuwa na huruma nao watu wanaohubiria, ukiona mchungaji anaongoza watu bila kuwa na huruma nao watu wanaoongoza, njoo na kutangaza ujanja unaanza. Manipulation zinaanza. Mtu lazima ufanye hichi, mtu lazima utoe hichi, mtu lazima ufanye hichi. Kuwatoesha kila leo, sijui vitu gani zinafanyika, mamchanga zikuje na maji ziuzwe kanisani. Vitu manipulation za shetani zinakuwa mingi. Sababu gani? Mtu hana huruma juu yenu. Hawahurumiaji. Hakuna huruma juu yenu. Bwana tusaidie sana. Hakuna chochote utafanya katika kingdom ya God wakati hauna huruma. Utakutana uko nafanya kazi bure. Wakati waimbaji mnakuja hapa, mnatongoza praise and worship, wakati mnafanya hii kazi, hauna compassion ya God ndani yenu juu ya watu mnaowaongoza katika praise and worship. Hii kazi mtaifanya. Wengine mtafanya rejareja, wengine mnaonekana leo kisha mnaonekana, wengine mnakuja na sasa hivi mtaki, wengine mnasukuma tu juu ya kukuja, wengine mnafanya kisa. Hakuna huruma. Lakini ukiwa na ile compassion ya God ndani yako unasema, watu wanahitaji kusikia praise, watu wanahitaji kusikia worship, watu wanataka kuingiza katika muda wa praise na worship. Lazima nikuwe hapo, lazima niende practice, lazima niwe kanisani, lazima nijitolee, lazima niimbe, lazima nifanye hiyo kitu. Sababu gani? Sitaki kuleta mchezo kwa madhabahu. Maana watu walikuja wakiwa na njaa, wanakuja wakiwa na shida, wanakuja wanataka kusaidika. Lazima nisimame hapa nikiwasaidia. Lakini compassion kama hiko, hakuwaki unajali. Hakuwaki unajali. Jona utaraga hata mtu amekuja Sunday, sasa tuko kwa praise and worship. Jona mtu amekaa hapo, anaanza kufungua Biblia, uko naandika. Anafungua Biblia, jona anaandaa message. Akiwa kwa kanisa praise and worship inaendelea. Kisa kisimama hapo anaanza kuhubiri, anasema msikie, msiposikia mtajijua. Kikubwa mlileta pesa kwa kitunga, mmetoa sadaka na fungu ya 10, mengine mtajijua. Huyo mtu hana huruma juu yenu. Na hakuna mahali mtasaidika. Na hakuna impartation ya kiroho mtapata. Sababu gani? Wakati wote kunakosekana huruma ndani ya kazi ya Bwana, hiyo kazi haiwezi kaendelea. Naomba Mungu akushushie huruma zake. Naomba God akushushie compassion yake. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Tulisoma Act of Apostles chapter number 5, 1 to 10. Nisikie careful sana hapa. Kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume lilikuwa na ushirika, lilikuwa na umoja. Watu walikuwa nauza mashamba zao, wanaleta pesa kwa miguu ya mitume, then wanagawa. Wanapia maskini, wajane, mayatima hivyo. Hawa jamaa anaitwa Safina, Safina na nani? Anania na Safina. Hawa jamaa walikuwa ni husband and wife. Wakasikia, wakasema ya kwamba shamba yetu tutaitoa kwa kanisa. Wakaambia Apostle Paul Peter kwamba tutaleta, tutauza, tulete pesa yote kwa kanisa. Lakini wakaenda wakafanya meeting kwa rumu yao. Wakaanza lakini, mzee anaanza kambia kini pesa yote, titoe. Wefa kama bia kina tabu vifikiria, angalia school fees, angalia shida hii, tunahitaji rent, tunahitaji kufanya vitu gani. Lakini tumekubali, tutoe na sema pala, tugawe mara mbili. Tupeleke nusu kwa church, ingine nusu, tutumie mambo yetu. Haina shida, hasbali akakuja na kimbelembele na kiherele, akakuja na hiyo pesa nusu, mpaka kwa Peter. Akambia Peter, ni pesa ndio hiyo, tumeuza shamba, tumeuza. Pesa ndio hiyo, tumeleta kwa kanisa, hebu mlichukue. Peter kamuangalia, filled with the Holy Spirit. Akamwambia wewe mzee, kwa nini unaweza kulali for the Holy Spirit? Unadhaniaje? Akamwambia bana, ni yeye tu. Unajua watu wenye hawana huruma za Mungu juu yao, wanakuwaga able to enter into danger. Wakati huruma za Mungu zimetoka juu yako, hautapata msaada. Hata watu wakulilia, wakulalamikia, hakuna kitu kitakusaidia. Hakuna. Kuuza tu shamba, pesa tu ya shamba, wanaleta nusu, ingine nusu wanabaki nayo. Hache Mungu tu, unadecide huyu mzee aache maisha yake yaondoke sababu ya shamba. Sababu ya shamba. Akuja mwambie Peter, mbe, hey, ni hii tuliuza. Ni hii tuliuza kabisa. Ni hii kabisa tuliuza. Peter kamwambia ina shida. Sasa wewe unadanganya roho wa Mungu. Na sasa hivi uanguke na uondoke na ukufe. Na kulikuwa vijana wakiwa
na nguvu kama wakina Kristo wakina Samuel wakiwa na zile nguvu mingi. Alipoanguka toka fete akakufa, wakamchukua haraka haraka na kufanya nini? Kwenda kumzika. And after 3 hours madam akakuja. Acha kilichofanyika kwa husband yake. Madam ndio hiyo. Habari pita pita na niko sawa. Vitaka muuliza ile pesa mliuza shamba ndio ile kambi. Si wao hasa nalikwambia. Biblia inasema alipokuwa akiongea wale wazijana watoka kuzika bwana yake wakakuwa wamefika. Na hakuna mtu aliyempa information ya kumwambia wewe mate bwana wako tunamaliza muzika. Sema ukweli baba. Usiposema ukweli wote tutakuenda kukutafuta bwana yako. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuja na information ya kuambia huyu mwanamke ya kwamba kuna hatari iko mbele yake. Wakati huruma za Mungu zimetoka juu yako, wakati wote unapataga a wrong information. Yeah. Wakati huruma zinatoka juu yako, wakati wote watu wote wako hapo kukusaidia. Compassion, maana Mungu ana huruma na wewe. Wakati huruma zake zimetoka juu yako, hakuna mtu atakayekusaidia. Unafikiri hapo kuna watu walikuwa? Si walimuona mzee akiamka akikufa? Si vijana wanatoka kumzika ndio wanarudi? Hakuna mtu alimlipia siri. Na kuja kuelewa katika hii maisha, kuko watu wenye watu naishi na wao, watu nashiriki na wao, wanaweza kukuona unaamka ndani ya shida, ni kitu quiet, hawakuambii. Kuko mafrendi wengi tunakuwa kana wao, mwenye friend tunaona anakusukuma tu, anakuambia fanya hiyo biashara, yeye ni mzuri, nenda tu ununue hizo vitu zitaenda, na anajua kama ukileta hizo vitu hazitaenda mahali. Nakumbuka mzee mmoja aliwahi kupeleka mzee mwingine, wakaenda mpaka kununua vitu nje. Walipenda kununua vitu, huyo mzee akamwambia hizi vitu ndio vitu mzuri ya kununua. Nunua hizi utapata customer wengi sana. Kumbe ndani yake anajua kama hizi vitu akizileta huko Afrika zote zitaharibika na kupotea. Bila akamtoroka kiasi, akaenda kufanya order zake mzuri mzuri, vile vitu zenye anajua zitapata customer. Bila akamtambia hey, na mimi nunua kama hizi. Hey, na mimi nichukua kama hizi. Wakakuja zote wanaleta huko. Zaule jamaa zote zikaharibika na kupotea. Pesa yake yote ikapotea. Kuna watu katika maisha wanakuonaga hivi na macho. Wanaona huyu mtu anaelekea kufa. Huyu mtu anataka wako kwenye kishiko. Huyu mtu anataka kupotea katika hatari, lakini wanakuacha. Afadhali mtu akuchukie unamwambia kweli, bali unyamanze akugalia shimo. Afadhali. Afadhali. Ni wakati wenye tunaona unaona wanakupigia hata makofi. Wanakupigia makofi. Wanasema enda. Fanya. Wewe songa tu. Songa tu. Na uko mbele unajua kuna shimo utaanguka. Lakini mtu mwenye iko na roho nzuri juu yako na iko na huruma juu ya maisha yako, hata kubali upoteze, hata kubali uangamie, hata kubali ukufe, lakini atataka kusaidie. Haujaonaga wakati mko kwa shule mnafanya exam mtihani, nimekaa na wanafunzi wengine hapo, kila mtu kwa paper mtihani, kisha kuna swali kama ya tatu unasikia imekuletea stress kwa kichwa, unauliza friend yako hii jibu ni gani, anakupatia a wrong answer. Ile ya ameandika sio anakuambia. Wanafunzi wako wako nasema kweli. Hey, mimi nishafanikiwa kwa shule zamani, primary. Nauliza my neighbor, my friend, weshi hapa ni aje? Akanambia kiroma hasa. Sasa tulitoka kwa exam nje. Nauliza wengine mlifanyaje, unaambia yeye hili, kuangalia kwa kitabu hili. Na yeye mwenyewe anapenda sema hivi na mimi niweka hiyo. Nikamwambia kwa nini unidanganya? Akasema sasa situmia akili yako. Si kweli. Na wewe juu ya ujinga yako unaandika. Unaandika. Na hata unamaliza mapema. Ticha. I'm finished. Ticha. Unatoka na sema nimepika zote hasa nimejibu. Umejibu tu tatu. Zingine saba zote ni uongo. Bwana tusaidie sana. Katika hii maisha kuwa careful. Mtu anaweza kuja na kuchocha. Anakwambia acha huyo mzee. Acha hiki kizini kibaya. Hiki kizini kinakuongelea vibaya. Hiki kizini kinakutusi. Hiki kizini kinakuchana na wengine. Ndani ya roho nasema wewe acha. Ukitoka tu ni mimi naingia. Ndani ya roho nasema acha tu, wewe toka tu uone. Wewe toka na siku utajidanganya, una pack bag yako unaenda.
jioni utapewa story na maneighbor, ule friend yako ameikureplace. Yeah. Ule mwenye alikuwa anakuambia utoke, njoo yanipea nafasi yako. Be careful ya vitu ambazo watu wanakusukuma kufanya usipo consultation, usipatia, usipo consult the Holy Spirit in you. Yeah. Njoo maana unahitaji huruma za Mungu. Huruma za Mungu zikiwa juu yako zinakuambia hiyo ndio usitoke. Maana yule mwenye alikuwa anakushauria hivyo anataka kuingia. Ukitoka ataingia. So kizeti yote kibaya, kiwefu yote kibaya unang'ang'ana tu. Unang'ang'ana kina kuchapa unang'ang'ana. Kina kutusu unang'ang'ana. Ukipiga nyama kinakasirika. Ukipiga sukuma kinakasirika. Ukileta kafishi kinakasirika. Unashindwa which is which. Unapenda nini unakataa nini mzee? Kimzee ukinunulia soda kinakasirika. Ukileta maziwa kinakasirika. Ukileta chai maziwa kinakasirika. Ukileta black tea kinakasirika. Unataka nini? Unakivumilia ni chako. Hakuna mahali utakibeba. So huruma za God zinakuonyeshaga ngangana na huyo mzee. Baki na yeye, sema amen. Sababu Mungu anaona future. Anaona the end from the beginning. Mungu anajua siku moja kitaokoka. Anajua siku moja yule mzee atabadilika. So anakuambia usitoke na hiyo mawa. Na mama endelea. Biko siku ataokoka. Amen. Chaka kusaidia ubaki hapo. Si akili yako. Ni compassion za Bwana ziki macho yako. Zinakupa kuelewa rahisi na kuelewa haraka. Amen. Hata nilipoangalia Peter kaambia ah, na wewe fuata mzee wako pale pale chini. Akanyanyuliwa enda haraka. Mimi nilikuwa naangalia meeting ya hii apostles. Nikambia Mungu nahitaji siku moja. Nikuje tu hapa compassion siku moja. Watu waliibia Mungu miaka miezi tano miezi ngapi ufanye tithe, umekula sadaka ya Bwana, umefanya simama. Unakataa unasema wewe simama. Ukiinuka tu hivi kichapo cha Mungu unasikia pa auone inatoka wapi. So sema amen. Lakini tuko kipindi cha grace, neema ya Bwana inatosha. Lakini hata kipindi bado kipindi ya grace si ndio? Hivi kipindi ya grace au unaona watu wanaokoka juu ya vichapo? Yeah. Alikuwa kwa baa ama anaingia kwa hoteli. Aisha panga mpango na mwanamke. Walishaingia kwa room. Alipoingia kwa room anaanza tu kuvua nguo anasikia kofi. Sio nini? Anavua tena shati anasikia ingine pa. Anavua mpaka anashindwa anamwambia huyo mwanamke unafanya? Wewe ni chawi nini? Akambia pa. Mimi si mtoto ni chawi baba. Unasikia tabaki hapo? Hawezi bio. Anaumisika miguu uko wapi? Mimi namwambia niko hapa red. Kimbia. Sema amen. Chopa na usichoke kumuombea huyo mtu wako. Yeah. Usichoke kuendelea kusoma, kutumu katika kumuombea sababu iko siku. Kuna umoja mwayatendaga huko afanye hiyo vitu achapwe makofi na God. Yeah. Mpaka arudie na kutembelea na mtu. Akaanguka, akachukuliwa wife naye akaenda kuzikwa. Familia ikapotea. Listen to me, look at me. Familia ikafanya nini? Ikapotea. Ikaisha sababu ya uongo walioungana pamoja. Sababu ya kukosa huruma za Mungu. Mimi niko nasema tu God, si ungehurumia basi huyu wife basi. Anabaki na watoto kama walikuwa na watoto. Anabaki na generation inayokuja basi. Mungu usimuone tu huruma. Kuna wakati huruma za Mungu zinaishaga kwa maisha ya mtu. Yeah. Kuna wakati zinaishaga ndugu wapenzi. Unaanza kufanya kile unataka na unaishi maisha unataka. Mungu anakuacha completely. Anakuacha. Na akikuacha hakuna atakaye kusaidia. Tulisoma Hesabu 16 from verse number 1. Numbers. Si tulisoma hapo? Biblia sema ya kwamba Musa alikuwa anaongoza taifa la Israeli. Listen to me careful. Anaongoza taifa la Israeli, anaongoza. Siku moja mtu anaitwa Kora atakafanya mkutano watu 250 akawakusanya pamoja. Akaambia kipi Musa anatuongozaga kila tukijui, ni ngoja na unashaka ni gani? Hatujui mtu, ni mtu nani alimchagua kutuongoza? Hatujui. Leadership gani alimpea kicheo? Hatujui. Rebellion ikaanza. Ukisoma hii chapter utaona kama Biblia inaanzaga leo, ilianzaga tangu kitambo. Unasema sisi ni oka. Ni oka ni ako. Unasema ni angalau tamjikile na ongea. Sisi ni oka. One Kenya
coalition. Wengine nasema sisi ni NASA. Wengine nasema sisi ni Hasla. Wengine nasema sisi ni nini. Wengine marebellion zinainuka nasema tutapigana vita. Wengine nasema tutafanya nini. Hizi hazikuanza leo. Hizi mambo zilianza tangu kitambo. Huu jamaa Kora akainuka. Akasema, akakusanya watu 250. Akabila sema tufikiri mara mbili. Mwana mtu mwenye akitaka rebellion anakona tumaneno tuzuri tuzuri. Tufikirie. Tufikirie kwa nini pasa mbili ya kila siku sana ya piki. Tufikirie mara mbili. Wewe fikiria. Wewe fikiria. Fikiria. Kwa nini tunatoka tight na tujii neno. Wewe fikiria. Siku mtu mzima. Hebu fikiria. Fikiria. Kwa nini tunataka sadaka tu kwa kanisa. Fikiria tu. Inafanyika nini. Wewe fikiria tu. Fikiria tu kwa nini tu tunaomba tunataka kanisa kuanzia 9 mpaka 12 mpaka nini. Hiyo masaa yote ni sito basi inatosha. Fikiria. Fikiria. Sisi tunakutana na miguu tunatembea kwa miguu 10 na tuchapa basi nakuja tu chillax. Fikiria. Fikiria hii mambo fikiria. Hiyo ni roho ya nini? Ya rebellion. Rebellion ndio imeanza mahali. Ukisikia mtu anakuja kukuambia tu maneno kama huo tuambie potelea mbali shetani. Toka nyuma yangu. Potelea mbali. Sababu gani? Hatutaki kwa marebellion katika ufalme wa God. Tunataka kwa watu walio perfect katika kumtumikia God. Huyu Kora na watu 250 si ni wengi? Wote vichwa ni kweli. Wa mama basi Na rafiki yule mpango Musa ajui na Musa aliko. Then God akashuka kwa Musa. Akamwambia Musa, nimeona Kora amejikusanishia watu na ameanza kukupinga wewe. Nataka uende umwambie kesho asubuhi mapema tupatane na wao kwenye hema ya makusanyiko. Je, tutaonesha mimi Mungu ni nani? Musa kainuka akasema, Kora nimesikia Bwana amesema, uko unaniongelea. Akasema ni kweli eh? Akasema sasa wewe na watu wako, Bwana anasema tukutane asubuhi kesho kwenye hema ya makusanyiko. Mtu mjinga. Mtu mwenye kukosa huruma za Mungu juu yake. Unasema tu eh twende tu twende. Haujui mtu anaongea nini na God. Haujui kitu gani kitakupata kwa hiyo hema. Wakaenda wote. Wakasimama mbele ya hema makusanyiko. Huruma za Bwana zikikuondokea, hakuna kitu unajua. Hauonaki hata hatari, hauonaki hata shida, hauona unakuwa tu uko huko. Yes. Mungu usihurumie huyu Kora na hawa watu. Siwaonee huruma maana wanataka kuangamia saa hii. Musa kaambia Kora, kwa nini unasema kinyume changu? Watu wanasema hey, tulikwambia wewe unapenda kujiinua. Wewe ni leader wetu. Hatujui hata leadership ulipewa na nani. Wewe ni nini? Hatujui nani alikuombea. Hatujui spirit of father wako ni nani. Hatujui vitu hizi. Hii maneno hii. Hii maneno achana nayo. Yes. Achana nayo. Then God akakuja kwa masikio ya Musa. Akamwambia Musa, jitenge pole pole wewe na Haruni na watu wako. Msogee nyuma kidogo. Mnisogee, sogea nyuma kidogo. Nioneshe mimi Mungu ni nani. Pamoja na ujinga, Kora na watu wake wanaona jinsi Musa na watu wake wanarudi nyuma. Bali na wao wasema sisi turudi nyuma, tunabaki tu hapa. Ana ujinga wa mtu mwenye huruma zimemuondokea. Yes. Mungu akuhurumii tena. Mungu akuhurumii tena. Musa karudi nyuma pole pole na Haruni na watu wake. Kora naye kama alikuwa anaangalia sema, "Eh, wewe mrudi nyuma tu haina shida. Sisi tuko hapa." Kumbe haujui kile kinaenda tendeka. Mungu siwaonee huruma watu wako. Si Mungu atuonee huruma leo. Hii yeah. September si Mungu atuonee huruma. Hii yeah. September si Mungu atuonee huruma. Amen. Mtu yuko ndani ya gari, inaenda fanya accident. Mungu anakuja na kuonea tu huruma. Anasema acha nimuokoe mtoto wangu. Accident ingelikuwa kabanas. Unasikia tu ushukie mlolongo. Mtu mmoja na Mungu anakosesha amani mtu mmoja rafiki yako mlolongo anakupigia simu. Kwa hiyo kwa kuna kadiri fulani. Mungu ana create kadiri tu kenye akakuwa kwa program. Yes. Unapigiwa simu unaambia konda simama. Unatokea mlolongo. Unaenda kwa kadiri kifika kabanas accident watu wote wanakufa. Mm. Huruma ya God. Amen. Huruma ya Bwana. Mungu mnalala mote katika nyumba. Hizi ma protein zetu unalala ndani ya flat. Nyote mnalala. Lakini unasikia usiku wa mke uende choo.
nacho nasikia tu utoke tu uende nje upate kahewa maana joto imekuwa mingi sikutaka yako ni huruma ya God inakusukuma unasikia unatoka nje upate kahewa unatembea nje ya compound unafungua hata geti unaenda nje ile tu kutoka nje ghorofa ndio hiyo yote chini unakaa unaiangalia unasema na mimi kweli nimepotelea hapa lakini huruma za Bwana zikakuokoa tunahitaji huruma za Bwana. Wakati wote watoto wangu wakitaka kwenda asubuhi lazima niwaombe. Niambie kwa huruma zako compassion yako. Hiyo jina watoto. Waende salama, warudi salama. Mzee wako akitaka kuondoka asubuhi kwenda job, ama ukitaka kuondoka asubuhi kwenda kazi, usiondoke, ondoke tu ya kuondoka. Piga magoti ambia Bwana, leo nitembee chini ya huruma zako. Mahali pote nitakuwa nipo chini ya huruma zako. Maana Mungu akikuhurumia hakuna kitu na kuapia hawezi kukutendea. Hakuna kitu hawezi kukuepusha. Hakuna. Mungu anaona kuna fantana na kakichana. Mungu tu hivi. Na kamsichana mbele mbele nyuma nyuma mnafuatana hivi. Mungu anaona kama kesho utastruggle na hataki kama utastruggle mtoto wake. Sio huruma zake ziko mingi juu yako anasema hapana. Hata kubali tena hiyo ndoa. Hata kubali. Mungu anakuepusha tu siku moja tu. Ndoa inaisha. Mimi nishakaona Saturday wanaenda kuchukua husband, wanaenda kuchukua wife. Kwenye wife alichukuliwa accident akakufa. Siku nyingine utaona kwenye husband alichukuliwa accident. Niko na msichana najua. Walikuwa na prepare Saturday harusi, si ndio? Wakaenda ndani ya tukutuku. Ndio maana wakati unaandaa harusi, ni kuomba huruma za Mungu ziwe juu yako. Wako ndani ya tukutuku, eti wakafanya accident. Na Saturday ni harusi. Na hiyo siku kweli kama ni Friday kama ni Thursday. Wote wakachukuliwa, wakaingiziwa ICU. Lakini husband akakufia huko. Wife akatoka akiwa mzima. Sasa hivi tunamjua bado angali kimzima, lakini harusi ilishaisha. Tunahitaji huruma. Kuna vitu zingine zinatutendekea kwa maisha, unasikia unalaumu, unasema Mungu kwa nini umekubali? Kwa nini umekubali? Kumbe ni huruma zake. Hakutaka uteseke, hakutaka uumie, hakutaka uangamie. Alikuepusha na hatari kubwa. Ndio maana kitu chote kibaya kikitendeka kwa maisha yako, usilaumu. Don't complain. Mwambie God, mbona hiki kimenifanyikia? Mbona hiki kimenitendekea? Sasa zingine ni huruma za God. Yeah. Mungu alikuwa anaona huruma zake. Huruma zake zinatosha kwa maisha yako. Hata kama kesho tutakuwa tunakuja kwa kanisa kila siku nalia. Unasema Mungu, kwa nini hii ndoa? Kwa nini huyu mtoto? Kwa nini hii biashara? Kwa nini hii kazi? So, kwa sababu Mungu anakupenda na huruma zake ziko mingi juu yako, anakuepusha. Ulitoa album ya nyimbo, ulienda station zote, radio station umepea hiyo album. Mchezi bako mapigia simu, mbona sijasikia mnacheza? Wanasahau. Mbona sijasikia mnacheza? Wanasahau. Unasumbuka station zote, unaenda KTN TV, K24 Citizen, Maliko 10 TV. Unapiga mtu ambaye ni producer, unatumia kangiri moja, unamtumia producer kangiri. Mimi hiyo ni masiwa, cheza producer anasahau. Kili anakula na nyimbo hachezi. Mungu anasema ndani ya hiyo albumu yako hakuna huruma zangu ndani. Ndio maana haiwezi kaumiwa na watu kuchezewa. Lakini unashangaa suddenly hiyo albumu imeisha, unatengeneza kanyimbo kengine kamoja, si hata mbili, haifiki hata albumu nzima, kanyimbo kamoja, kamoja tu. Hata utaomba watu wakatembeze, lakini kanatembea Kenya mzima. Kanatembea maana huruma za Bwana zimekafunika. Ina mikono yako jisema, Bwana, nahitaji huruma zako. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Nataanza kabiashara, mjakuwa na huruma.
huduma zako ziweke ni biashara. Wewe sitaki kama hii biashara itapotea, kaje uka 50k kuna uka 100 ndio ka pesa ni kuna uka biashara. Huduma zako ziwe hapa. Sisi ndio ukiamka usimame Bwana, nataka niuze chini ya huduma zako. Ukiamka usimame Bwana, nataka niuze chini ya huduma zako. Utaona maisha yako inakuwa perfect. Amen. Kora nakaa hapo ujinga, huruma za Mungu zimemwacha, hao ni hatari. Musa na watu wake tu wakasonga nyuma. Eti kwa muda mchache, eti mimi akafungua ardhi. Kora na 200 members wake, 250 wakaingia ndani ya ardhi, Mungu akafunika. Akashuka juu Musa akamwambia, "Sitaki kuona watu wanalia, kidogo nenda muendelee shughuli kama nothing has happened." Mwenye atalia nitamuingiza huko. Ataingia na atafuata wengine. Kimya, arsi, my friend. Tunaonaga maji kwa sikitomua milima na nini? Hii ya goti. Anafungua arsi, watu wanaingia, kisha anafunika. Nothing has happened. Shughuli zikaendelea, kusele zikaendelea. Hakuna kulia kama uko parent ya ulii. Uko mzazi ulikosa mtoto. Hakuna kulia, ukilia utamfuata. So hakuna mchezo, watonde kimya. Israeli kimya mahali kote. Ukikosa huruma za Mungu juu ya maisha yako, mote mabaya yanaweza kukutendekea. Unajikutana umeanguka ndani ya mtego ambao itakuwa mgumu kujitoa. Sema amen. Haujaona kwamba unaenda kununua kitu mahali. Unaenda na mtu, unataka kununua kitu. Akwambia ama TV ama fridge ama kitu kingine. Akwambia hii kitu ni smart. Kitu ni poa. Hii kitu ni nzuri sana. Hii kitu itakusaidia. Itakaa na wewe. Na watu wanakuwa na maneno. Anakwambia angalia hata nyuma ya fridge. Unaona hii si nani inachukua nani? Iko smart is angalia kitu kuna kama siwa hapa unaweka msijui nyama hapa unaweka anakuliza vitu zote kumbe kitu ni saa hiyo kinawaka ukifikisha nyumbani hata after one week two weeks sababu kimeharibika lakini huruma za Mungu zikiwa juu yako nasikia una sense ndani yako hii fridge si itaki nataka kubwa zaidi ya hii na ukitoka unyatanua baadaye anaenda kulia kesho lakini huruma za Mungu juu ya maisha yako zimekuepusha ili kesho usilie. Sema amen. Amen. Kora na watu wake wakapotea na wakaisha. Tulisoma First Chronicles chapter number 21. Huyo ni jamaa ambaye God anapenda sana. Alisema you are after my heart. Ambaye anaitwa the King David. Utuache na kimbele mbele David. Nani alikutuma? Wende unamba wana wa Israeli. Uhesabu wana wa Israeli. Akazunguka Israeli anaanza kuhesabu. Hii taifa iko na watu hawa. Hii taifa iko na watu hawa. Hii taifa iko na watu hawa. Na si kazi yake. Ni kazi ya mapriesti. Ni kazi ya makuhani. Nani anakutuma David kwenda kuhesabu Israeli? Nani? Leo na wewe tuulizane. Kuhesabu ni makosa? Huko ndio iko complicated. Mina kuulisha kwa hesabu ni makosa. So mtu mshinika tu hapo. Wewe usimame tu uanze kuhesabu watu kanisani. Kumbe hiyo kazi si yako, kazi ni Asha. Kisa Mungu akuchape jeu uhesabu kazi si yako. Sasa kama Asha ni shuba mimi na hesabu gode, sitasaidia hiyo kazi. Hii kazi ni haraka. Mambo ya boda kwa hiyo hesabu kuisaidia. Kila mtu anatumika kwa position moja ni moja. Nakumbuka huyo jamaa mwenyewe sanduku ya Bwana de inatoka Egypt. Ark of the Covenant inarudia kutoka Wafilisti inaingia Israeli. Watu walipoingia jamaa ikakiku ilikuwa juu ya kama ya ng'ombe. Ikataka kuanguka. Jamaa anaitwa kama huyu Sadini akataka akaishikilia. Aisaidia kunyamoa kuingia kwa ng'ombe. Pale pale akachapwa kakakufa. Sasa God unaniwia nini God? Mimi niko na roho nzuri ya kusaidia God. Nilikuja kuelewa si kila kusaidia ni ya Mungu. Kuna kila kusaidia itokani na God. Yes. Basi wewe careful. Hakuna God kujiweka mbele au anataka kusaidia. Tuko hapa. Hauko kwa program, haujoi kwa program, haujoi kwa program inakuwa gaje? Unaona service inaanza tena.
unaona imekuwa 10 na 5 na pass 10 minutes 15 unasimama hapo kwenye huko na kibelebele unakuta unachukua microphone wa ndugu tusimame tuanze ibada utachapwa utachapwa kila mtu na position yake auji kwa nini pastor aliacha hiyo tena unajua hebu fikiria hiyo unafikiria ajui kama 10 minutes imepita hiyo kibelebele unatoa wapi unakaa hapo unaona waibaji ni wawili tu ama watatu siku hiyo unatoka kule kimbelembele unakuja unajipandisha unakuja fadhili na mimi nisaidie kuimba ale hata ujui haukufanya practice kimbelembele ya nini shita nikali kama unajisikia kuimba njoo uone mchungaji mwambie mimi najisikia na mimi kuimba kwa nini praise worship then mchungaji akupatie orientation unaenda kimbelembele unaenda waibaji na kiongozi na nini ongea na wao upewe ruhusa kuje practice na mambo mengine utoka kama ujamaa uza utasema Mungu sikuwa nasaidia basi ndio natukanana basi anatoa kwa mbele ya watu aibu mbele ya watu amenitoa nitakutoa nitakushusha kama sikukwambia upande nitakushusha Mungu basi anatoa aibu tu mbele ya watu anambia nishushe na nishukishe mbele ya watu basi angalia tu nikusaidia unaweza ambia mama kusoma sasa kwa saidia ni kwa saidia tu nani alikwambia Musa nani alikwambia kusaidia Biblia inasema eti King David akaogopa akasikia uoga kuleta sanduku ndani ya siti yake wakatafuta kajama kanaitwa Obed Edom wakaambia hii sanduku iende kwa hapo kajama ikae hapo akikufa ni sawa akiisha ina shida kaka ikae hapo after 3 months akasikia news Sasa sanduku ingia ndani ya nyumba ya Obededo alikuwa tajiri. Amen. Siku kwa siku alipanda biashara. Ngombe zilizaa, utajiri uliongezeka. Sema amina. Kemi nikatuma watu wakambia ndani mlete sanduku haraka. Bila hiyo jamaa atakuwa tajiri kuniliko. Ukikuwa na God ndani yako, unatembea na compassion ya God juu ya maisha yako. Hautastruggle. Amen. Nakwambia kwa hautastruggle. Amen. Utatembea tu kwa unatembea tu kwa Namanga Road tunatembea tu hapo unatembea unakuta tuna mtu anakuambia nilikuona tu nasikia ingine moja liko naye tichangie chukua sota na mimi nichukue sota haumjui ni huruma za kodi siko juu yako huko unatembea kwa barabara unajiuliza nitakula nini nitafaa nini renti nitalipa nini tumefika hadi mahali ni maisha itakuwa namna gani huko tunatembea unasikia tukae mpesa papa kuangalia exact pesa ya kulipa rent. Unapiga simu ile mtu, ni wrong number sema hapana. Nimejisikia kwenye niko nikubariki. Huruma za Bwana zikiwa juu yako, zinakushaga mtu akiwa Amerika, akiwa Australia, akiwa Canada, akiwa mahali kote. Ili afanye nini? Nikubariki. Ni compassion ya God ndio unakosa. Don't complain. Usilaumu watu, unakosa huruma ya Mungu juu ya maisha yako. Na wakati wale watu wanashika kukusaidia, jua kama huruma za Mungu hazijawagusa. Na huruma za Mungu hazijawashukia. Ili wakuonee huruma wakusaidie. Don't complain. Kuna watu wengine wanakosa kukusaidia, jumbingu imeruhusu watu wasitusaidie. Na kuna wengine watatusaidia, jumbingu imeruhusu watusaidie. David anahesabu tu Israeli. Pomaliza na kuja anasema, "Nimemaliza hesabu mito yao ni namba hii, au ni hesabu hii, au ni hesabu hii." Niko tu anaongea God akashuka. Akaambia King David, "You know I love you. You know you are after my heart. Lakini saa hii umevuka boundaries. Nani alikupea ruhusa ya kuhesabu?" God. Nani fa? Nani alikupea ruhusa? God. Kuhesabu. Si niliona tu nisaidia mama priest kazi nizunguke nihesabu. Nani alikupea hiyo ruhusa ya kuhesabu? God akamwambia, "Kuna vipigo vitatu. Na hizo vipigo vitatu uchague kimoja. 3 years. Mimi Mungu nishushe njaa ndani ya taifa la Israeli for 3 years. Ama uchague 3 months. 3 months nikuletee vipigo vikali katika taifa la Israeli. Ama uchague 3 weeks nitume maadui kutoka nje kwa kujua shambulia Israeli. Kama wewe ni David. Tumia common sense. Wewe ni David. Eh? Ulihesabu. Unaona hakuna makosa ulifanya. Then God anakuja kukuambia hizo vitu tatu.
Naizo vitu zote tatu hakuna tini rahisi. Hakuna kisha nakwambia uchague. Utafanya nini? Biblia inasema David verse number 13 eti akajimimi mina chini ya miguu akamwambia Bwana ninajimwaga kwa mikono ya huruma zako. Nione huruma nisamee. Godi akamwambia uliye sawa huko ulifanya kazi si yako. Na saa hii huruma yangu haiko juu yako. Lazima nikachapa. Ukisoma verse 14 mali tulisoma eti God akatuma ma angels wakazuka ndani ya Israeli wakapiga Israeli maelfu na maelfu ya watu yakakufa. Na David yako na 70,000 maelfu na maelfu yakakufa. Na wao wakufanya dhambi au kufanya makosa. Lakini huyu sababu alifanya makosa huruma zikamwacha kachapa. Wakati huruma zinakuacha wewe kama mama wa nyumba, kama babu wa nyumba, unaweza kusababisha watoto wako wasirabu maisha yao yote. Sikama kwa mtu anisikia. Ndio maana nasema kwa careful kwa kila kitu chote unafanya. Kila jambo unafanya, usijioni wewe, angalia generation yako. Angalia watoto wako, angalia uzao wako. Kuna vitu mimi nakataga kufanya. Sijui sisipate opportunity, si sababu sisitaki. Si kwa sababu mwili haziitishi. Kuna wakati inaitisha. Lakini si nakataa kufanya namba 1 sababu napenda Mungu. Namba 2 naangalia watoto wangu. Sitaki kesho wa struggle. Waseme dadi alitumikiaga God, lakini sio tuna struggle. Dadi alikuwa pastor. Dadi alikuwa pastor ngereza hii maisha tunaishi ndani. Sababu gani? Maisha dadi aliishi in secret place ambapo watoto wakoona na macho. Maisha mabaya, huruma za God zikatoka. Kama yeye kiongozi zimetoka, nini ni nani? Kuna mahali naendaga kwa kanisa, ukikuwa chini ya under anointing, under mchungaji, ambao huruma za Bwana zikitoka juu yako, my friend utaslako. Utateseka. Utateseka. Sababu gani ile anointing inatoka huku, jo ina flow mpaka kwa umati wote. David taifa mzima ikapigwa. Chia huruma za Mungu zimeacha. Ni mara ngapi tunahitaji Mungu atusaidie? Tunahitaji huruma za God. Si vitu mbili, tatu, nne, tano unahitaji. Unahitaji huruma za Mungu zikuhurumie. Sisi wote tuko hapa tuko na background mingi sana tena mbaya. Tukipiga microphone kwa kila mtu aseme background yake, zingine utafunga masikio tena hata kusikia. Zingine utasikia utoroke, tu zingine ni mbaya sana. Lakini hayo mambo yote uliyofanya ni pasi yamepita. Lakini bado unahitaji huruma za Mungu ili zikusustain uendelee vizuri katika njia zake. Amen. Hii maisha tunahitaji God atuhurumie. Oh yes. Tunahitaji God atuhurumie. Unaweza mtu anapepeka kitu kadogo, ni karusi kadogo, kapesa kidogo 50k, 100, si vitu mingi kidogo na watu wadogo. Sababu wako under the compassion of God. Tasikia hiyo kitu nakuwa ni kitu maelfu, kitu kubwa sana. Na ilikuwa ni kabajeti kadogo. Kila kitu chote kikikuwa chini ya huruma za Mungu, kinakuwa kitamu, kinakuwa kizuri, kinapendwa, kinakubaliwa na watu. Maisha yako yote, ukiona watu wanakukataa, watu wanakuchukia, watu wanafanya nini? Mama alituambia last week, ukiona watu wanakukataa, jiulize kwanza. Leo naongeza, je, huruma za Mungu ziko na mimi ama zimeniacha? Kama mbingu isipokuhurumia, hakuna mwanadamu anaweza kukuhurumia. As our name Compassion Church, we need the compassion of God. Nahitaji huruma za Bwana. Nataka mahali huko tu usimame kwa miguu yako. Inua mikono yako mimi ni juu mahali huko, funga macho yako. Nataka tuimbe choko karibu, natamani